ikiwa ifritun min aljin alikuwa yumkimbiza mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kumfanyia vituko wewe ni nani ukae salama illa umempita mtume na malaika lakini kama ni mwanadamu yahitajika tuwe na aurad za tahsin tusidharau wewe wajiona wenda sivyo ndivyo kumbe wasumbuliwa hapo hapo ndani tu kuna kitu ndani cha tembea cha kuchanganya cha kukorogea wewe utaenda kwa mganga huyu uende kwa mganga yule uende kwa mganga huyu mapesa yapotea ya kumbe ilikuwa ni dawa yake ni ushikamane na ayatul kursi kila katika swala hata dakika moja Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم شيني دقيقه واحده مشمليزا جن مشمليزا شيطان لكن وي هو ني راحه mpaka ukobolewe 1500 ndo ni jini kweli hapa litawekwa mbali na ushaikiwa kitu cha bure tushaambiwa kabla ya kulala tulete muawidhatain pamoja na suratul ikhlas qul a'udhu bi rabbi qul allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas na wewe umefungua mikono yako namna hii huku wasoma yale ile sura yaingia kwenye mikono ukimaliza wafuzia kisha ujipake mwili wako hii ni hadithi sahih kabla ya kulala na ulama wakasema tuwafanyie watoto wetu mtoto amelala ubavuni lakini atatafutuliwa neti asipate mbu hayo ni sawa umeandaa afya lakini kuna na mtu kando aitwa jini yumtaka mtoto kama huyu na yataka kwako dakika moja tu ulete muawidhatain ulete na kulallahu ahad umfuzie yule mtoto kama ulivomtia kwenye neti iwe na wewe umemtia kwenye himaya ya Allah jalla jalal neti ya Mola subhanahu wa ta'ala imhifadhi na mabaya mtoto kama yule